Mchezo kirafiki na mmeweza kushinda dhidi ya timu kutoka Zanzibar, Mafunzo FC. Kuna kitu ambacho mmekiongeza kuelekea mchezo wa Azam? Kuna kitu tumekiongeza kwa sababu wametupa mechi nzuri kwa jinsi ninavyotazama, kwa sababu hata uwanja tuna muda kidogo wachezaji wa kucheza. Mara mwisho tulicheza mechi ile kidogo zimepita siku kadhaa. Kwa hiyo kitendo cha kucheza leo hapa imetusaidia. Naamini wachezaji wengi wamepata mazoezi mazuri. Nadhani wengi mmeona Crispin Ngushi Mwagama kacheza, kaingia leo, umeona Balaa Mapinduzi Kiboko ya Ashi Manula, mmemwona leo kacheza vizuri. Paul Godfrey Boxer, wachezaji wote walioingia leo walicheza vizuri sana. Kina Yusuf, naona kina Yusuf Asmani, wachezaji wengi wamefanya vizuri pale katikati. Makambo leo katoa gundu hapo katika uwanja, wenyewe mmeona leo kafunga, mambo yote yameshakaa vizuri. Kwa hiyo tuseme mechi ya leo kwetu imekuwa ni furaha sana kwa kweli, ndio. Okay, mkitoka hapa mnaenda kucheza na Azam FC. Nyie kama mashabiki wa Yanga hamuogopi mchezo huo ikiwa Azam wamejipanga na wamesema sasa hivi hawatakubali ice cream lambo hapa nyumbani kwao? Kwanza niwaambie mashabiki wa Azam na mashabiki wote ambao hawaipendi Yanga wanajinyima raha wenyewe. Kwanza wakumbuke kabisa Yanga msimu haifungiki. Hiyo nawaambia kabisa watazamaji wa Active Media wakae wakijua kabisa kwamba Yanga msimu huu haifungiki. Labda ifungwe na mahakama tu, hiyo na uhakika na ninachokizungumza, kwa sababu timu yetu iko vizuri, ina wachezaji wazuri, ina viongozi ambao wanapambana, wanajua nini ambacho wakifanye, na pia ina mashabiki ambao wanaojitambua. Tuseme kwetu imekuwa kama ni furaha kubwa kutokana na hilo. Kwa hiyo msimu ni waambie tu kwamba Yanga haifungiki. Tutamfunga hapa Azam, na hiyo mechi ya Azam kwetu inakuwa kama send off. Tunajiandaa na maandalizi ya kuoa. Unajua bwana harusi anapofanya send off unajua anajiandaa kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo mechi ya Azam hapa kwetu itakuwa kama ni send off. Sisi ndio Yanga mabwana harusi, tunajiandaa kwa ajili ya kuoa. Tutaoa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tutaoa. Nadhani wenyewe tuseme kwamba tunawaalika mashabiki wote wa mpira nchini Tanzania mje hapa mshuhudie send off ambao sisi mabwana harusi kama Yanga tutafanya maandalizi ya kujia kuoa katika mechi ya Azam. Watu wanasemaga Simba na Yanga kama kuna timu moja hapo ikiwa vizuri halafu inaenda kukutana kwenye dabi, huwa kuna asilimia kubwa timu ambayo iko vizuri inapotezaga. Wewe unaamini? Mimi siamini, kwa sababu unajua Simba wana mchezo wa kukariri. Kama vile unavyoona hata mwaka huu baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba Yanga mkaliani ilikuwa hivyo hivyo, waliongoza ligi afu baadaye mwisho wa siku wao Simba wakawa bingwa. Sasa wao wanakariri maisha yakaririwi. Na ukiishi kwa kukariri maisha, mwisho wa siku ukishakuwa mzee unaanza kutafuta uchawi ulipo. Kinachotakiwa wewe nenda kubadilika kutokana na wakati. Yanga ya msimu na Yanga msimu uliopita ni Yanga mbili tofauti. Msimu Yanga iko tofauti sana. Hata ile Simba msimu ule na Simba msimu iko tofauti kidogo. Kwa hiyo kwamba kwa kifupi ni kwamba safari Yanga hii sio kama Yanga msimu uliopita. Hii watajipa moyo tu kuongea hivyo, lakini kwamba kwa kifupi hiyo inajulikana kabisa kwamba Yanga msimu tutakuwa mabingwa. Okay, tumeona wewe ni mmoja wa shabiki ambao wa Yanga walikuwa mnakuja sana kwenye michezo ya Simba akicheza michezo ya kimataifa. Ndio. Lakini mchezo uliopita sijakuona. Vipi safari? Mchezo wa kimataifa wa Simba tunacheza na US Gen mali. Unajua siku zote huwa nilikuwa naambia watu kwamba Simba itabaki. Hapana. Hapana, yani kupiga picha labda kama kuna mazungumzo ambayo ukataka kuzungumza na fundi mzee wa kasi chafu, unaweza ukasogea huku na azidi kufanya interview yetu. Unajua huyu ni star. Hapa angekuwa kama ni Onyango watu wasinge mkimbilia kupiga picha. Huyu ni Yannick Bangala. Naona. Huyu ni Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, mtu hatari. Mzee wa kazi tiki Yannick. Umewasikia? Yannick Bangala Litombo. Bangala. Asante sana. Mzee wa kazi chafu, Huyo ndo mzee wa kazi chafu. Ina maana sasa huyu akikaa pale katikati pale inakuwa amekata umeme kabisa. Huyo ni mkata umeme. Naona hapa angekuwa kama ni Onyango watu wasingepiga naye picha, wala Kagere watu wasingepiga naye picha. Kwa hiyo huyu kwa sababu ni mchezaji ambaye ni star wa ndani ya nchi yetu, mchezaji ambaye kubadilisha pale katikati nafasi ya watu wengi wa Tanzania. Wengi wanajifunza katika wachezaji wa Tanzania kutoka kwa Yannick Bangala Litombo. Kwa hiyo kwamba hii ni imekuwa kama vile fursa nzuri, kwa sababu nampongeza yeye na wapongeza na waliomleta. Hilo kwa kifupi. Lakini swali lako narudi pale kulijibu. Mechi ya Simba ukiona mimi nimekwenda uwanjani, hakikisha hiyo mechi Simba anaenda kupoteza. Naona hizo mechi ambazo unazungumzia sikwenda kwa sababu mechi yenyewe niliona kwamba Simba alikuwa anacheza na timu dhaifu. Ndio maana kwaona hata matokeo kayapata. Tuseme mechi kuhusu mechi ya kesho kutwa hii siweze kuzungumza sana, lakini yote kwa yote mimi naombea Simba wafungwe. Hilo ndio ukweli, kwa sababu siwezi kuwa mnafiki. Naombea Simba wafungwe, watolewe ili mimi kwangu nipate furaha. Siwezi kuzungumza kitu ambacho cha kinafiki, siwezi kuombea mema Simba. Okay, nakushukuru sana. Asante.